kuna hali ya waisraeli kwanza kukonfim vifo vya hawa watu wanaowaua na namna ambavyo wanafanya una, unajua ni tofauti na unapofanya shambulio alafu labda kuna timu yako ya wachunguzi inakwenda e, kuchukua labda sample, e, dna na kwa sababu unajua confirmation ya kifo kwa hali ya kawaida kwenye vifo vya kawaida hivi tulivyozoea huku huwa inafanywa na daktari. Na daktari ili afanye lazima afanye postmortem. Kwamba achukue sampo ya anachokiona pale kwenye mwili and then aje kama hakuna basi achukue sampo ya chochote pale. Aje confirm against uh, vipimo ambavyo tayari vipo ku confirm kwamba bwana huyu mtu ni fulani. Lakini wa Israeli wao uh, of course ukiachana na ile ya Ismail Hania ambayo hawakusema kwa uwazi E, ambayo dunia nzima inafahamu kwamba ni wao na hawakusema kwa uwazi kwa sababu kuna baadhi ya mashambulio huwa hawakiri na wanaacha tu, yani nyinyi mta mazingira tu yeah, wa direct kwamba huyu mm, ni muisraeli lakini kuna mashambulizi mengine wanasema ya Ismail hania hawakusema kwa sababu inavunja kanuni za sheria za kimataifa ya tunasema uh, sovereignty kwamba mwezi mkaenda kufanya kitu kama hicho kwenye nchi ya mtu bila kumshirikisha kwa mnakuwa mmevunja sheria ya kwo aamevunja shera tafwondo waliuawalivofanya um, shambulizi last seven days kwenye zile pages na ambalo nalo liua watu wengi na watu wengi pia hawaku kwa sababu nilizungumza kwenye gps ilopita kwamba lile shambulizi linakiuka utaratibu na kanuni za sheria ya kimataifa zinazosimamia maswala ya vita kwa sababu hazikuzingatia kuz, hazi kanuni ya ya matukio kuwa kuzingatia kanuni ya discrimination na kuwa proportionate. sasa walichokifanya wao maanake haikuchambua nani ana hiyo pei ameishika mda huo ni mtoto je huyu mtoto ni combatant ambaye ni military object or not kwa sababu ndio sheria inavyotaka so kama wakiclaim kwamba hizo pages sisi ndio tuliofanya yake watawajibika kwa msingi wa sheria za kimataifa kwao wanachokifanya nyinyi kama mna ushahidi wa moja kwa moja kwamba ni sisi nyinyi ndio mu, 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 muweze kuonyesha sasa na pia upande wa pili kwa sababu wanajua kuna ile wanasema the israeli style yaani kuna kitu kikifanyika This is the Mossad way kwa wale wanajua kabisa hawa ni Mossad lakini pengine ushahidi tulionao direct ambao una mlink Mossad na hii tukio haupo. Lakini this is their style. Ndio maana wanaga kuna mtu akipita sehemu mkasikia hali fulani nasema hapa amepita fulani hapa. Hata kama hajaonekana kwa sababu ya kueleweka namna ambavyo huwa anafanya mambo yake. Sasa hii inaonyesha namna how sophisticated Eh, mosad na israelis kwenye kwenye swala zima la la kiintelijensia kwa sababu wali walivyo kuna baadhi ya viongozi walionekana kama kukanusha viongozi hezbollah kwamba taarifa wanazozitoa hao sio kweli na nini wao wakatulia kimya tu wao juzi lakini bwameonfem jana sasa wanajuaje kwamba ili tukio limekamilika kwa kwa namna yake nafikiri tutarudi kwenye ufafanuzi wa masubi kwamba hiyo ni precision strike wao wanachohitaji ni kufe kabisa target kweli yuko pale na kwa tutakayoitumia there is no way kwa sababu lile tukio linavyoelezewa wanasema yale kwa sababu kumbuka kwanza wameflatten zaidi ya majengo sita majengo sita makubwa magorofa sita ambayo zinaitwa Yaani maana yake unazungumzia jengo ambalo pengine lina gorofa sb n ambalo ni makazi ya watu maana maanake ni eneo ambalo liko kwenye ni pakubwa eneo kubwa, yani, kubwa wameliflatten majengo yote lakini pia inasemekana wakati wanashambulia kuna baadhi ya maeneo ambayo wali nafikiri kwa, kwa sababu za kiintelijensia kwamba zinaweza zikawa na escape yaani kwamba huyu mtu kama akinusulika hapa anaweza akataka kukimbilia huku kwa hiyo kuna runway moja ambayo wameionyesha ambapo kuna baadhi ya bomu moja lilipiga haiko mbali na hii run, runway ya hizi ndege mke wanajua huyu mtu anaweza kataka kutorokea hapa kwahio wamebo zile nr zote i mean, exit doors zote wame, wame, wame zibu. kwa mabomu yale kwa sababu walirusha mabomu inasemekana zaidi ya tani 5 mzito tani 85 kwa wasiofahamu roli moja linabeba tani thelathini roli yani mzigo tani thelathini maana zaidi ya magunia ya mahindi mia tatu pengine au mia tatu na kumi kama pale. sasa hiyo ni moja sasa wao ni 85. kwa hiyo na hiyo ime, ime, bomu hilo limekuja maana yake ni kwamba there will be no way huyu mtu ataweza kusurvive na ndio matukio anayoyafanya israeli siku zote yaani akiata ni mara chache sana unasikia yule mtu amenusurika ametoka kwa hiyo mimi nafikiri kwanza watakuwa wamepenetrate kwenye kwenye hierarchy siku yetu tulizungumza hapa nikasema hawa watu inawezekana tu bado ha, walikuwa hawajafika kwenye lea ya kina siku ile wakati tunazungumzia zile pages na lile pages pia ame, yani wamemkosa kidogo kwa sababu tulizungumza hapa balozi wa Irani kama balozi wa Irani alikuwa muhanga maana yake in a way hiyo page ingeweza kuwa kwa Nasrallah kwa sababu hata kama anawasiliana na wasiliana vipi hiyo maana yake ni kwamba it was close lakini wakamkosa sasa hii inaonyesha kwamba kuna bridch kwenye kwenye paten ya ya kiusalama na intelijensia ya, ya hezbollah na sio tu hezbollah hata iran kwa sababu tunakumbuka tukio la kugawa kwa ismail hania limefanyika kwenye the most protected area in Iran. Yaani sehemu ambayo inalindwa ambayo ndio ina viongozi wale wakubwa wenye nguvu na ushawishi, watu muhimu, watu mashuhuri wa Iran. Wanapoishi ndio mtu kauliwa hapo. Kwa hiyo you can understand maana ni kwamba na hata siku tulizungumza there is no way tukio kama lile linaweza likafanyika eh, kwa sababu hailikonekana ni kombora. Kwa maana ni tukio ambalo limetekelezwa na watu ambao wanatembea. Sasa watu ni akina nani? Maana kwenye security Uh, pattern yao kuna watu watakuwa wameingia. Kwa hiyo it is possible kwamba hata ukiachana na wao kutumia teknolojia kwa sababu Waisraeli wako vizuri sana kwenye teknolojia na wanaitumia perfect na tulisema siku ile kwamba wamesha buni eh, namna ya ku identify. Sasa wao walisema ku identify wapiganaji wa Hamas kwa kutumia artificial intelligence. Unajua maana yake? Maana mtu anaweza akapambana apate tu vinasababu yako. Yaani anaweza akapambana akasema huyu henry ye yeah, hatuwezi kumpata lakini tukianza kue kwa sababu dna zile kuna namna zinatembea kutegemeana na na na, na muhusika yuko kwenye jinsia gani kwa hiyo wanaweza wakamtafuta yani ndugu yako wa mbali kweli kweli wakishafanikiwa kumpata wakachukua sampuli zake and then wao kwa kutumia teknolojia wakawa wanaangalia jinsi ya kwa sababu si wanafanya scanning sasa wanaweza wakawa wameshaziweka hizo sampo kwenye I'm just trying to kufikiria kwa sauti kwamba inawezekana kwamba wame, wame, kama wana teknolojia kiasi hicho ni kwamba pamoja na kutumia teknolojia lakini pia wana nguvu kubwa sana wame deep inside kwenye, awatu, nani, awukundi, wa na pia ukiachana na hilo eh, mpaka sasa hivi tunavyozungumza taarifa zinaonyesha kwamba ile anil ya Hezbollah yani lile baraza la uongozi la Hezbollah tayari wameshauwawa nusu yani hapa tunazungumzia ndani ya pengine kipindi cha miezi kama miwili hivi wameshauawa zaidi ya nusu ya wajumbe wa hilo baraza kwa hiyo bado hao wengine nusu sasa changamoto ambayo ipo ni kwamba Pages, kwa sababu wameanza na communications wame disrupt, namna ambavyo hawa watu wanapaswa kuwasiliana na mawasiliano ni silaha additional na mawasiliano ni muhimu sana wakati wa vita sasa wamedt kwa sababu wamewaacha kwanza mzoee hawa watu toka mwezi wa pili wanatumia hizis wameshaachana na simu simu wanaziogopa kabisa sasa niambie kwenye dunia ya sasahivi unaweza kuwasiliana kwa kutumia njia gani ukiachana na simu wakaona hizi simu tuziache basi turudi nyuma Make mnaenda you go back to, unasema ni kama unarudisha mshale wa saa nyuma mkaenda kwenye pages wame -penetrate kwenye pages kwa maana yake sasahivi ni kwa namna gani mnaweza mkawasiliana na kwenye mapigano kama haya sasa hivi taarifa za haraka ni muhimu haya As we speak, inasemekana hayatola hamenei kiongozi mkuu wa iran yuko in hiding amejificha ana wasiwasi yahya sinwar kiongozi mpya wa hamas amejificha kwa sababu wanajua kabisa yani kinachomfanya hamenei ajifiche ni kwamba wanaj... maake benjamin netanyahu amesema hakuna sehemu yoyote mkono wa israeli hawezi kufika midoisti hakuna ameamewa kusp tu nchi nyingine lakini ni nchi nyingi duniani wanafika lakini amesema hakuna so kwenye mazingira hayo na kwa kitendo cha watu sensitive very sensitive kwa sababu unamzungumzia mtu ambaye israeli wamekuwa wakimtafuta kwa miaka 32. mbili lakini inawezekana tayari walikuwa tayari wameshapata namna ya kudili naye ila walikuwa wanasubiri right time na tukumbuke pamoja na haya yote benjamin netanyahu anapigania political survival yake na tulizungumza siku ile kila netanyahu akiona approval ratings zake zinashuka anapiga tukio moja linampa anaangalia uh, taarifa pia zinaonyesha kwamba baada ya ile ishu ya pages. kwanza akapanda kwenye kura za maoni anaonekana tena yeye na chama chake cha likud sasa wanakubalika sasa amemwondoa hasan naslahara uh, na ambaye ni kiongozi wa hezbollah very influential sio tu ndani ya lebanon ni kiongozi influential Middle East nzima very infential eh, kwenye hasa kwenye muslim shia community kwa hiyo kwenye mazingira kama haya amepata tena ushindi mwingine so its a, it's a big shock na kuna, kuna njia ambayo wa, wanaitumia au theory tunasema ni, ni theory wanaitumia haya makundi haya hizi militia kama wahuthi hamas hezbollah hasa hawa wanaoita the axis of resistance ambayo inasimamiwa na iran pamoja na hizi militia nyingine ambazo ziko iraq na Syria. wana approach hao au theory naitwa cockroach theory sasa the cockroach theory ni theory ambayo yani mende ana tabia ya kuishi kwenye mazingira magumu na mende jinsi alivyoalivyo yani mende huwezi kumwona sehemu zenye starehe hiyo ana uwezo wa kukabiliana na mazingira magumu alafu ana hivyo hivyo kwenye mazingira magumu kwa hiyo what is uh, remain to be seen ni kwamba kwa sababu haya makundi kwa mfano hata huyu sr ambaye tunamzungumzia leo alichukua uongozi baada ya kiongozi mkuu wa hzbola kuwa ameuawa 92 alivokuja by that time it was a blow kwamba jamaa ya yani wameleta helicopter mpaka hapa beirut I don't know wamemuua yani kwenye mazingira kama ayo. kwanza wamejua wa vipi kwamba ni ile kwa sababu hawa watu ndo kamaasema zao ni tight sana kwo mpaka identify manake hata kipindi kile pia walikuwa lakini Uh, nasrala amepambana kwa hiyo miaka ya yote anajificha si kwamba alikuwa anaishi maisha ya stare hata wakati hawana confrontation mbaya sana kama ya sasa lakini bado alikuwa ni mtu yuko in hiding. maisha yake ni ni maisha ya kujichunga sana hata hizo pages, uh, yeye ndio aliyosema jamani hawa jamaa watatugundua tubadilishe huu mfumo kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa akiishi kwa kujificha ficha kwa miaka 32. Yaani maana kwa kifupi anaezekana ameishi kwenye maandaki kwa muda mrefu kuliko viumbe wengi sana ambao wapo sasa hivi hapa A duniani. Kwa hiyo kutokana na hiyo falsafa ya Mende au tunasema the cockroach philosophy au plan kuna uwezekano eh Hezbollah of course wamerudishwa nyuma lakini sio kwamba ndo wamefutwa, yaani kwamba watafutwa kabisa hapana kwa mtazamo wangu nafikiri watapata kiongozi mwingine ila wamerudishwa nyuma sana kwa sababu sasa hivi sijui watawasiliana kwa njia gani halafu bahati mbaya hiki kikao ambacho kimesababisha haya mauaji inasemekana waliku, alikuwepo mwakilishi wa hamas walikuwepo wawakilishi kutoka mil, mil, zile militant groups ambazo ziko chini ya, ya, ya iran kutoka siria kutoka iraq sijawasikia wahuthi kama walikwepo lakini hizi kwenye nchi hizi za karibu pale wote walikuwepo including yeye mwenyewe uh, hasan Nasrallah pamoja na kiongozi mkubwa sana kutoka iran sasa inasemekana ilikuwa ni kikao cha kujadili namna ya kuanza kuishambulia israel sasa well, this was a strategic meeting kwamba hawa jamaa wameshaanza kufanya hivi sasa na sisi tunafanyaje kama ka major, ka offensive kurudi udi ao maana hicho kikao ambacho ndio kilikuwa kinapanga mkakati wa kuishambulia israel ndio watu wamezikwa pale wote na chochote walichokuwa nakipanga so you can imagine kuna watu wengine watatakiwa wakutane hawajui wale waliokuwa wanapanga at least kwa sababu kuna siri nyingine huwa anazijua kiongozi na hizo siri kama hajapata fursa ya kusema kwamba bana kuna hili na hili kwa kujua labda anaondoka sasa hivi anakufa nazo kwa hiyo inawezekana hata kuna baadhi ya silaha na vitu vingine vimefichwa sehemu ambapo anaejua labda ni watu wa, wachache sana ambao pengine wameuawa kwa hiyo itawarudisha nyuma kwenye strategy na nafikiri Israeli wanachokifanya sasa wamesha wa confuse na wanatumia huu muda kuhakikisha wana, wana inflict maximum pain lakini pia ina in a way inawezekana ni njia ya Israeli kuwalazimisha Uh, hezbollah na lebanon kwa, kwa, yaani kuacha kuendelea na na hii vita ambayo imekuwa ikitegemewa kwa muda mrefu e, kwa hiyo kwa, kwa kifupi ni, niseme hivyo okay. eh, it remains to be seen, lakini ni kitu ambacho kina kimewarudisha kime wa, kime nyuma sana Hezbollah na iran anaaibika kwa mara ya pili ndani ya miezi miwili kwa sababu kama kama kiongozi ambaye ametoka irani huyu kamanda abbas by the way kwa, kwa watu wasiofahamu huyu kamanda wana mahusiano na na kasimu suleiman mm. mtoto wa huyu Abbas hume, mm. wa kiume amemuoa binti wa Kasim. Kasim. Kwa hiyo na nasema ndio mfumo wao wanaoutumia kule kuhakikisha kwamba ile IGRC <laughs> it's a family yani ni kitu ambacho huwezi kupenetrate kuingia ingia huko kwa ajili za kwa sababu pia za kiusalama Sasa kwa namna hiyo na Irani amepigwa mara sema yake mara kama ngapi sasa? Kwa balozi ni kwa balozi amepigwa kule at least wa ile walifanya retaliation yale makombora mm. lakini Hania walisema watafanya retaliation. Kimia. E, and it seems Israel tena haogopi chochote na inawezekana haogopi kwa sababu nimemsikia yule mkubwa wao wa majeshi anasema kwamba bado wana wana kwenye kwenye package yao mm. bado wana surprises nyingine zipo kwa hiyo zinasubiri tu muda na, na wtaiuba wa majeshi wa IDF. Ah, okay. eh, wana yule, nyingine eh, yeah, wana surprises nyingine wana tu, kwa hiyo wanaangalia tu kwamba jambo wnda ila sma kuna kitu amekizungumza mimi nafikiri naweza nikakubaliana naye just in terms of opinion ni kweli inawezekana israel wamekuwa wakijiandaa muda mrefu sana kum, kum kumuondoa uh, uh, nasraala lakini israel hawawezi wakawa walipata hiyo chance wakaamua tu waiache kwa sababu swala la mashambulizi na maroketi limekuwa kwa muda mrefu sana kwa hiyo justification walikuwa nayo kabisa hapa kuna changamoto kutoka yani irani inabidi ijiangalie vizuri kuna shida sehemu kwa sababu makombola yameanza kurushwa muda mrefu na haya makombola yalikuwa yanarushwa hata huko southern Beirut I mean Lebanon kwa sehemu kubwa pamoja na kuangamiza silaha pia wanawatafuta hawa watu kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba irani the, the, the way inawezekana wao wakawa ndio link ya iki kitu kwa sababu juzi eh, no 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 jana nafikiri was it jana kuna ndege ilikuwa inatoka iran kwenda beirut inasemekana uh, mosadi wameinfiltrate wame yani wamedukua uh, command ile control center ya, ya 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 kiwanja cha ndege cha beirut halafu wakatuma ujumbe kwenye ile ndege kwamba hiyo ndege tunajua ina silaha inazileta hapa rudini ikija hapa tunailipua yani ikiwa ikiingia iki kwenye anga la lebanon wanailipua ile ndege imegeuzia sasa kwenye mazingira kama haya manake yani, ndugu yangu amesema yani, capability no, ya hawa no, watu no, kwenye kwa hiyo kiasi kwamba ndege sasa hivi of course baada ya hapo wametangaza hakuna ndege tena tenaot unaona sasa yeah, disruption inapokuja yeah. sababu ile ndege inawezekana ilikuwa ina watu muhimu ilikuwa ina pengine kweli kuna hizo silaha za kwenda kusaidia imerudi kwa maana again mnatafuta njia gani tena ya kwenda kusaidia kule. Na wanasema wanachotaka ni kukata ile flow. Kukata flow kwa maana kutoka Iran kuja hapa Lebanon lakini vile vile Syria pamoja na Iraq. wakishazigawa hizi sehemu manake kama mnashindwa kufanya coordination Israel amtamweza. Kama alivyosema wao wanatumia anga they are very superior wanadondosha tu makombora. Kwa hiyo japokuwa resistance itaendelea with casualty kubwa sana kwa maana kwa upande wa wa hzbola kwa upande wa, wa hamas yani watu watakufa wengi zaidi kwa sababu hata we imagine watu wameamua ku command center ambayo juu yake kuna magorofa yenye makazi ya watu kwa sababu hapo sehemu kwenye hiyo command center juu kuna makazi ya watu wanaishi lakini ndugu yangu anazungumziaga ile uh, principle ya the hannibal doctrine kwamba wao kama watu wao wenyewe sasa hivi mateka wale wamehachana nao wako bize huku kwa hiyo imagine nini wanaweza kukufanyia wewe mwingine ambaye sio hata yeah. sasa uh, mwisho wa siku pamoja na naswala ameuawa lazima uh, Hezbollah itaendelea na mrithi atapatikana kwahiyo nimetafuta suggestions kuna watu wanne ambao inasemekana huenda mmoja wao akarithi wa kwanza anaitwa naim kasim Ye huyu ni naibu katibu mkuu wa Hezbollah na amehudumu katika nafasi hii kwa muda mrefu. Mm. Kasimu anachukuliwa kuwa mmoja wa shirika wa karibu na Asrala na amekuwa na jukumu muhimu katika maamuzi ya kisiasa na kimkakati ya kundi hilo. Na umesema naibu katibu mkuu kwa sababu kiongozi mkuu kama sijakosea ni katibu mkuu. Katibu mkuu. Katibu mkuu. Yeah. Secretary General. tu yani wanavyosema naibu katibu mkuu ni kwa sababu Hezbollah is a political party. Yeah. Yeah. Kwa sasa hivi. Kwa hiyo hawatumii tena zile zamani kama kamanda mkuu. Sasa hivi wana Yani zile nafasi za smn ama ndo mkuu lakini nafasi yake ni ya kiutawala zaidi kuliko kuwa na mvuto wa karisma tofauti na naswala wa pili anaitwa ibrahim amin alsaid huyu yeye ni mkuu wa baraza la kisiasa la hezbollah na amekuwa na nafasi kubwa katika shirika hilo kwa miaka mingi hata hivyo maarufu wake na ushawishi ndani ya kundi hilo si kama wanaswala wa tatu anaitwa wafik safa safa anahusika na, na idara ya usalama ya hezbollah na na uhusiano wa karibu na kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya iran rrgc jambo linalomfanya kuwa mtu muhimu ndani ya muundo wa nguvu za hezbollah na wa mwisho anaitwa hashim safidin safidin ni afisa mwandamizi wa hezbollah na